Ujambo mpenzi mtazamaji, na karibu Elimu TV, stesheni nambari moja kutoa elimu bora nchini Kenya. Mie ni mwalimu wako Bwana Lunani Evans, na hivi leo tunajifunza Kiswahili ila tukijikita katika kidato cha kwanza, somo la kwanza. Tutakapokuwa tukiendelea, na pengine uwe na swali, maoni au mapendekezo kuhusiana na kipindi hiki, basi usisite kutuandikia na kutujulisha hisia zako kwa kuguta meseji au SMS nambari ni 40007, ama kupitia kitangazi au Facebook Elimu TV, na vile vile Twitter @elimu_ke. Wanasema wambona kuwa mwenye tamaa na asali, basi lazima akutane na nyuki. Karibu. Na leo nataka kuzungumzia matamshi bora, mara kuu ikiwa ni kusikiza na kuzungumza. Hatua ya kwanza ya kuongea lugha ni kutamka sauti. Hatua ya kwanza ya kuongea lugha ni kutamka sauti, na utamkaji wa sauti za lugha huhusisha hewa itokayo mapafuni. Na tuendelee kwamba katika hali hii sema kwamba katika koo hewa hupitishwa kwa kiungo kiitwacho nyuzi za sauti. Katika koo hewa hupitishwa kwa kiungo kiitwacho nyuzi za sauti. Hizo ndizo chanzo cha sauti zote zinazotamkwa na binadamu. Zile nyuzi za sauti ndio chanzo cha sauti zote zinazotamkwa na binadamu. Baadaye hewa huendelea kuelekea kinywani. Tunapendelea ni kwamba kuna ala mbalimbali za kutamkia, ala au sehemu za kutamkia sauti hizi. Kwa kinywani, hewa hukumbana na viungo mbalimbali ambavyo ni msingi wa kutamka sauti. Kinywani hewa hukumbana na viungo mbalimbali ambavyo ni msingi wa kutamka sauti. Na viungo hivi hujulikana kama ala za kutamkia au ala za sauti. Kumbuka nimekuambia kwamba ala vile vile inaitwa sehemu au kifaa. Na mfano ambao tunao katika TV yetu ni kwamba kuna picha mkono wa kulia, kisha upande wa kushoto kuna maelezo zaidi. Kwa hivyo nambari ya kwanza unapoangalia katika picha hapo ni midomo. Ukizungumzia midomo ni mdomo wa juu, kisha mdomo wa chini. Kisha nambari ya pili ni meno. Tatu ni ufizi. Nambari nne ni chemba cha kinywa. Tano ni kaakaa gumu. Sita ni kaakaa laini. Kisha nambari saba ni ulimi. Na ulimi huo una sehemu mbalimbali. Na unapoangalia nambari nane, tisa na kumi ni sehemu mbalimbali za ulimi. Kisha kumi na moja ni nyuzi za sauti. Kisha kumi na mbili ni umio wa hewa. Umio wa hewa. Utaniambia ni kwamba nambari nane, tisa na kumi ni sehemu za ulimi. Mdomo wa juu na chini, kuna pua pale, kuna ulimi, kuna koo, kuna koromeo na kadhalika. Hiyo ni picha pia ambayo inazungumzia ala za kutamkia au sehemu za kutamkia. Napendelea ni kwamba baada ya kuangalia ala za kutamkia, tuangalie aina za sauti. Kuna aina mbili kuu za sauti. Nazo ni irabu na konsonanti. Kwa hivyo irabu huwa tano kwa jumla. Irabu huwa tano, nazo ni a, e, i, o na u. Kisha konsonanti nazo huwa ni nyingi tu, ila kwa leo nimepeana mifano michache kama mitano hivi au sita. Kuna ba, cha, da, fa, ga, ha na kadhalika. Hizo ni baadhi ya konsonanti. Kwa wanasema kwamba konsonanti ni nyingi, kwa hivyo sijasema kwamba ni hizo peke yake. Ndio tuangalie tofauti au tofauti kati ya irabu na konsonanti. Je, kuna tofauti gani kati ya irabu na vile vile konsonanti? Tofauti kuu kati ya irabu na konsonanti ni kwamba wakati wa kutamka irabu hewa haizuiwi mahala popote.
wakati wa kutamka irabu, hewa haizuiwi mahali popote. Ile hali wakati wa kutamka konsonanti, hewa huzuiwa kwenye ala mbalimbali. Wakati wa kutamka konsonanti, hewa huzuiwa kwenye ala mbalimbali. Na tunapendelea ni kwamba irabu, na tuangalie irabu. Irabu. Tutazingatia irabu hizi kwa kuzingatia viungo viwili vikuu unapotamka irabu. Tutaizingatia viungo viwili vikuu. Tumekumbuka tumesema kwamba irabu huwa tano. Tukazitaja kwa mpigo kwamba kuna a, e, i, o, kisha u. Na sehemu au viungo vya kutamka irabu hizi ni mbili. Nazo ni ulimi na midomo. Ulimi na midomo. Na tunapozingatia ulimi, ulimi una sehemu tatu. Kuna sehemu ya mbele, kuna sehemu ya kati, na kuna sehemu ya nyuma. Sehemu ya mbele, sehemu ya kati, vile vile, kuna sehemu ya nyuma. Na vile katika sehemu hizo hizo kuna irabu zinazotamkiwa pale. Kwa hivyo tunasema kwamba ni irabu za mbele, irabu za kati, na irabu za nyuma. Kwa hivyo kwanza ni irabu za mbele. Hizi ni i na e. Irabu i kisha e. Hizi hutamkwa kwa kutumia hasa sehemu ya mbele ya ulimi. Unapotamka pale ambapo ulipo, utamka i kisha utamke e. Kisha angalia mkao wa ulimi wako kwenye kinywani. Tukumbuka kwamba au utakubaliana nini kama unatumia sehemu ya mbele ya ulimi. Kisha irabu ya kati huwa ni moja, nayo ni a. Na unapotamka irabu hii unatumia sehemu ya kati ya ulimi. A. Unatumia sehemu ya kati ya ulimi. Na tunapoendelea, irabu ya nyuma. Irabu ya nyuma au irabu za nyuma huwa ni u na o. U kisha o. Irabu hizi hutamkwa kwa kutumia sehemu ya nyuma ya ulimi. Hutamkwa kwa kutumia sehemu ya nyuma ya ulimi. Tutakapoangalia mchoro ufuatao, tutakapoangalia sehemu ya mchoro ufuatao ambao ni inaashiria ulimi, tutaangalia je, ni vipi irabu hizo zinapotamkwa. Kwa hivyo tuangalie mchoro ufuatao. Tuangalie mchoro ufuatao ujue je, irabu za nyuma ni zipi, za mbele ni zipi, na za nyuma ni zipi. Sema kwamba irabu ya kati tunasema ni a, ambayo ni moja. Kisha tunasema irabu za nyuma ni o, tutaangalia kwenye mchoro wako. O na u. Kisha za mbele basi tunasema ni irabu i na kisha e. Irabu i kisha e. Kwa hivyo unaona michoro hii miwili ni sehemu za ulimi. Michoro hii miwili ni sehemu za ulimi ambayo inaashiria jinsi inavyotamka irabu. Na tutaangalia midomo. Midomo ikiwa imetandazwa ni irabu zipi ambazo zinatamkwa? Midomo ikiwa imetandazwa ni irabu zipi? Kuna irabu a, e na i ambayo hutamkwa midomo ikiwa imetandazwa. Kisha midomo ikiwa imeviringwa ni irabu o na u ambayo hutamkwa midomo ikiwa imeviringwa. Na tuendelee, tuangalie konsonanti nazo zinatamkwa kivipi, aina za konsonanti na jinsi ya kuzitamka konsonanti. Tumemalizana na irabu, kwa hivyo tuangalia irabu na mbele konsonanti. Kwa hivyo katika kutamka konsonanti, hewa inapopitia kinywani kutoka mapafuni huzuiliwa na viungo mbalimbali vya kutamkia. Katika kutamka konsonanti, hewa inapopitia kinywani kutoka mapafuni huzuiliwa na viungo mbalimbali vya kutamkia. Viungo hivi ni vifuatavyo: meno, ufizi na midomo. Meno, ufizi, kisha midomo. Na katika matamshi ya konsonanti hizi zinavyotamkwa kinywani mwa binadamu, katika matamshi ya konsonanti hizi zinavyotamkwa kinywani mwa binadamu, ni kwamba tuna sifa ambazo tunaangazia au tunazozitilia maanani sana. Sifa ya kwanza ni mahali hewa inazuiliwa, kisha pili ni jinsi hewa inavyozuiliwa, na tatu ni hali ya mtetemeko katika nyuzi za sauti. Kwa hivyo kuna mahali hewa inazuiliwa, jinsi hewa inavyozuiliwa, na hali ya mtetemeko
katika nyuzi za sauti. Na tutaangalia moja baada ya nyingine. Tutaangalia moja baada ya nyingine. Kwa hivyo a ni mahali hewa inapozuiliwa. Kwa hivyo mahali hewa inapozuiliwa wakati wa kuitamka sauti fulani ya konsonanti, ndipo hasa mahali sauti hiyo inapotamkwa. Kwa kuzingatia sifa za mahali pa kutamkia, tunapata vikundi saba vya konsonanti za Kiswahili kama ifuatavyo. Kuna vikundi saba vya konsonanti za Kiswahili kama ifuatavyo. Kwanza ni konsonanti za midomo. Konsonanti za midomo nazo ni ma, pa, wa na ba. Kuna ma, pa, wa, kisha ba. Za meno nazo ni tha na dha. Mbuko unapotamka sauti hizo mbili usidanganye. Kuna tha ambayo inaashiriwa na cha, kisha kuna dha ambayo inaashiriwa na nini? Na da. Kisha kuna za midomo na meno. Konsonanti za midomo na meno nazo huwa ni fa na va. Fa na va. Kisha kuna konsonanti za ufizi. Hizi huwa ni ta, da, na, sa, za, la na ra. Ta, da, na, sa, za, la na ra. Hizo ni konsonanti za ufizi. Kisha kuna konsonanti za kaakaagumu. Hizi nazo ni ja, ja, cha, nya, sha na ya. Kisha kuna zile konsonanti za kaakaalaini. Nazo ni ka, ga, nga na ga. Ka, ga, nga na ga. Kisha kuna ya koromeo ambayo ni ha. Konsonanti ya koromeo ambayo ni ha. Sifa ya pili ni jinsi hewa inavyozuiliwa. Katika kutamka konsonanti mbalimbali, ala za kutamka hukutanishwa au kukaribiana, halafu hutenganishwa kwa namna mbalimbali. Konsonanti fulani zinapotamkwa, ala za kutamkia hukutanishwa. Vilevile zipo ambazo zinapotamkwa, ala za kutamkia hukaribiana tu bali hazikutani. Ala za kutamkia hukaribiana tu bali hazikutani. Kwa hivyo tuangalie kutenganisha hewa. Kutenganisha hewa. Kutenganisha hewa. Ala hizi huweza kutenganishwa kwa ghafla na kutokeza sauti pa, ba, ta na kadhalika. Au kwa mkwaruzano na kutokeza sauti sa, fa, va na kadhalika. Na chenele hali ya kuzingatia hali ya kuzingatia matamko au katika nyuzi za nini za sauti. Hali ya kuzingatia matamshi au matamko katika nyuzi za sauti. Naam, sifa ya tatu ni kuwa katika konsonanti inapotamkwa mtetemeko hutokea katika nyuzi. Tuseme kwamba sifa ya tatu ni kuwa katika konsonanti inapotamkwa mtetemeko hutokea katika nyuzi. Naam, tunapotamka sauti pa, sa na ta, na vile vile tunapotamka ba, za au da, kunatokea mtetemeko fulani kooni. Sauti hizi zinapotamkwa kunatokea mtetemeko fulani kooni. Tuangalie konsonanti zaidi. Na konsonanti zinazotokea mtetemeko zinapotamkwa hujulikana kama konsonanti
guna au sauti guna. Sauti guna. Konsonanti ambazo hazitokei mtetemeko wote huitwa konsonanti hafifu au si guna. Vile hivyo unaweza penda ukasema sio sauti guna au sauti si guna. Vinginevyo ni kwamba mgao wa konsonanti unashughulikiwa vipi? Konsonanti za Kiswahili hugawika katika vikundi saba vifuatavyo. Vipasuo, kipasuo kwa mizo, vikwamizo, nazali, kimadene kikiwa kimoja au vimadene vikiwa vingi, kisha nusu irabu, nusu irabu. Tuangalie vipasuo. Hizi ni konsonanti ambazo zinapotamkwa, ala za kutamkia hukutanishwa halafu hutenganishwa ghafla. Vipasuo ni konsonanti ambazo zinapotamkwa, ala za kutamkia hukutanishwa halafu kutenganishwa ghafla. Kama hutokea sauti za mpasuko, ndio zikaitwa sauti za vipasuo au kipasuo kikiwa kimoja. Sauti za vipasuo huwa ni pa, unapotamka sauti pa, ba, ta, da, ja, ka, na ga. Hizo ni sauti za vipasuo. Sauti ambazo nimezitamka ni sauti za vipasuo. Ya kwa leo naomba tukomee hapo. Tukutane kwenye somo lifuatalo tuangalie sauti ambazo zimebakia kwa kina na tujue, je, kuna tofauti gani kati ya vikwamizo, vipasuo na kadhalika. Kwa hivyo nafurahia kwamba somo lilikuwa nzuri na natumai kwamba tutajumuika moja kwa moja kwa somo lijalo. Natoa shukrani zangu kwa wewe uliyetazama pale nyumbani. Asante sana.